Mambo yanazidi kuwa mengi kuhusiana na sakata linalomhusu Fiston Kalala Mayele, mchezaji wa zamani wa klabu ya Dar es Salaam Africans pamoja na klabu ya Pyramids anayotumikia kwa hivi sasa ya nchini Misri. Sakata lake lilikuwa linahusisha masuala ya kutupiana majini na likawaibua watu wengi sana. Mlisho Karfani Ngasa ni miongoni mwa legend wa klabu ya Dar es Salaam Africans, timu ya taifa ya Tanzania na vilabu vingine vya soka hapa nchini Tanzania vikiwemo Azam pamoja na Simba Sports Club, ambaye alizungumza mengi huko akimsifu Fiston Kalala Mayele kuzoea mazingira tofauti ya timu mbalimbali, kwani yeye ni mchezaji wa mpira wa miguu, kwa hiyo anaweza kaitumikia timu yenye mashabiki wengi na wakawa wanamsifu na kumsifia, lakini anaweza katumikia timu nyingine ikawa na mashabiki wachache, asijisikie unyonge na kuhisi kama ameshindwa katika maisha yake ya mpira wa miguu. Ni sehemu ambazo ama ni mapito tu ya mpira wake. Edo Kumwembe pia ni miongoni mwa watu ambao walizungumza mengi kuhusiana na sakata hilo. Lakini jana majira ya jioni, meneja wa Fiston Kalala Mayele anafahamika ambaye tumempata jina la Nestory, ambaye ni meneja wa Fiston Kalala Mayele, ambaye ndiye alihusika na dili la Fiston Mayele kutoka AC Vita Club ya nchini Congo kuja nchini Tanzania, lakini pia kuhusika kwake kuondoka ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Africans na kuuzwa ndani ya kikosi cha Pyramids ya nchini Misri. Yeye amejitokeza hadharani na kuzungumza na chombo cha Wasafi FM na kumwombea msamaha mchezaji wake huyo, akidai kwamba yeye huyo mchezaji ama Fiston Mayele ni kama mtoto wake, na anaomba radhi pia mashabiki na viongozi wa timu kwa kile ambacho amekizungumza. Ni mambo ya kutokuelewana tu kati yao, lakini pia ni frustration ya mchezaji. Nikimnukuu meneja Nestory aliyemleta Mayele kama nilivyokufahamisha hapa na kumuondoa kumpeleka Pyramids, anasema, kwangu Fiston Mayele ni kama mtoto wangu, na mimi ndo nilimleta Yanga, hivyo nina mahusiano mazuri na viongozi wa timu hiyo. Ila nichukue nafasi hii kuwaomba radhi mashabiki wote kwa kauli za kijana wangu, akithibitisha kwamba mahusiano kati yake kama meneja na viongozi wa Dar es Salaam Africans bado yapo, kwa sababu hao ndio aliyewahi kufanya nao kazi. Lakini kwa mashabiki, kwa sababu hana mahusiano nao na amekuwa akifanya nao kazi pasi wao kujua, amechukua nafasi hiyo kuomba radhi kwa kile alichokizungumza Fiston Kalala Mayele pamoja na viongozi wa klabu ambao yeye amedai kwamba hana tatizo nao, pamoja na yale yote ambayo yametokea. Kwa hiyo viongozi wa klabu ya Dar es Salaam Africans ni kama hawana tatizo na kile kilichozungumzwa, huku kejeli, vijembe, majibu na maoni tofauti tofauti kutoka kwa wadau wakiwa wamegadhabishwa ama kutokufurahishwa na kile alichozungumza Fiston Kalala Mayele. Wengi wamemshambulia, wengi wakiweza kuandika na kuzungumza vitu tofauti, lakini meneja Nestory ametumia nafasi hiyo kuwaomba radhi wadau wa michezo. Kwa hiyo mdau wa michezo unaitazama taarifa hii kutoka hapa Ize Info pamoja na Mnyalukolo Sports Media, unayo nafasi ya kuweza kumsikiliza meneja na kumsamehe kijana Fiston Kalala Mayele kwa kile ambacho alikuwa amekizungumza ama amekiandika kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram, pamoja na interview baadhi alizozifanya na baadhi ya vyombo vya habari vya online vya kuhusianisha na taarifa za yeye kutupiwa majini na viongozi wa klabu ya Dar es Salaam Africans, huku akidai pia viongozi ama mashabiki wa klabu hiyo hawana shukrani na hawampendi Fiston Kalala Mayele. Na nini maoni yako? Tuandike katika sehemu ya comment. Unaungana na baadhi ya watu ambao wamechukua nafasi hiyo kumsamehe na kumwelewa meneja kumsamehe Fiston Kalala Mayele, ama bado una hasira naye, bado una mawazo tofauti, ama bado unampongeza Mayele kwa alichokifanya? Karibu katika sehemu ya comment utuandikie maoni yako. Hadi wakati mwingine, usisahau kusubscribe, kucomment pia na kuwashirikisha wengine.